wasalimu kanisa katika jina kuu la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kia Mzungu kwa nafasi aliyotupa ili kuweza kukusanyika. Amen. Hallelujah. Ili kulisikiza neno la uzima ambalo liko tayari. Na kabla hilo neno, kuna matangazo mawili ya ndoa ambayo moja ni mara yake ya kwanza na la pili ni mara yake ya pili. Amen. Hallelujah. Leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Isaac Mutoko Mwatia Mutoko na dada Margaret Kazo Kazungu. Ndugu anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mkuyuni Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Francis Mutoko Matanga na mama yake ni Mary Mwanzi Mutoko wa Mkuyuni katika gatuzi la Bungoma. Dada anaishi Nyali katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Gede katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Kazungu Ndeje Jira na mama yake ni marehemu Zingo Ndeje wa Gede katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Mtwapa. Leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Manuel Wanyonyi Makoha na dada Susan Nabwire Buluma. Ndugu anaishi Ruiru katika gatuzi la Kiambu. Alizaliwa Charanganyi katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Peter Makoha na mama yake ni Nora Nangehe wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Dada anaishi Rongai katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Samia katika gatuzi la Busia. Baba yake ni Patson Charles Buluma na mama yake ni Scovia Nekesa Were wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Kahawa Nairobi. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa yoyote kati ya ndoa hizi mbili, tunaombwa kwamba neno hilo au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walio makao makuu ili maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen.